Classic. Yes, welcome again kwenye dakika classic za infotainment, na leo tuko na a strong woman, Christina Mosha, maarufu kama 7, na anayekusogezea mchongo huu ni a man himself, Wizi MC4A. Dakika Classic. Katika anga la Tanzania zipo nyota zingaazo na zimeleta nuru zinazotuongoza kutazama njia za mafanikio yetu katika ulimwengu wa burudani. Kwa Tanzania, bidhaa zinazotokana na kiwanda cha burudani zinavutia na zinaburudisha, na nyuma yake yuko mwanamke shupavu ambaye zaidi ya miongo miwili amekuwa akiishi kwenye karakana ya burudani, na huyu si mwingine ni Christina Mosha, wengi wanamfahamu kama 7 Mosha. Christina 7 Mosha alizaliwa Nairobi, Kenya, na familia yake iliishi eneo la Lavington kabla ya kuhamia Moshi, Tanzania, alipokuwa na umri wa miaka 4. Na mara nyingi anamkumbuka mama yake kama mtu aliyekuwa mcheshi na mwenye upendo wakati wa utoto wake. Licha ya kuhama, Christina bado anatembelea Nairobi mara kwa mara. Safari yake katika kiwanda cha burudani inaanzia pale katikati ya jiji la Dar es Salaam Posta, alipokuwa makao makuu ya kituo cha matangazo cha Klaus Media Group CMG, ambapo alikuwa gwiji wa masoko na promotion, na pia alikuwa ni sehemu ya watangazaji wa awali kabisa kupitia show kubwa sana iliyokuwa inafahamika kama Arise and Shine, ambapo siku hizi inaitwa Power Breakfast. 7 Mosha alikuwa ni mhusika mkuu kwenye uandishi wa sikio la muziki kwenye record label ya Smooth Vibe iliyokuwa ikisimamia kazi za wasanii, na ilipofika 2025, 7 alijiunga na MTV na kupewa idara ya artist na reporter maarufu kama AR, na muda mfupi aka introduce MTV Base hapa Tanzania, akifanya project za Water for Life iliyoshirikisha Umoja wa Mataifa, Klaus Media Group pamoja na rapper Jay-Z and his wife, hapa namzungumzia Beyonce. Kuanzia 2017 alihudumu kwenye kampuni kubwa duniani ya muziki, hapa naizungumzia Sony Music, kabla ya kusimamia kampuni au label ya Rockstar Africa 4000 Entertainment. Na katika ujenzi wa burudani alishiriki kwenye kampeni ya Kombe la Dunia 2010 ambayo ilifanyika kule nchini Afrika ya Kusini, hapa naizungumzia kwa Madiba. 7 inafahamika kwa uwezo wake wa kugundua vipaji, na kupitia label ya Rockstar aliingia kwenye artist management, ambapo alisimamia nyota wakubwa wa muziki hapa 255, yani Tanzania, kama vile Alikiba, Lady JG, Omi Dimples pamoja na Baraka the Prince. Mwaka 2020, 7 aliandika historia nyingine tena, na dunia ikaendelea kumtambua uwezo wake kupitia kampuni ya Sony Music alipoteuliwa kuongoza kitengo cha masoko na maendeleo ya wasanii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika kazi yake, 7 amefanikiwa kuwasainisha wasanii wakubwa mikataba mikubwa ya kizazi kabisa, kutokana na msanii Alikiba kusaini na Sony Music mkataba ambao ulikuwa miongoni mwa mikataba yenye thamani kubwa aliyowahi kuisimamia. Pia mwanadada 7 alihusika katika kusahihisha makosa wakati msanii wa Nigeria Starboy, hapa namzungumzia Wizkid, alipotangazwa kimakosa kama mshindi wa tuzo ya msanii bora wa Afrika kupitia tuzo za MTV Emmys, ambapo yalihitaji mazungumzo makubwa, taratibu za kisheria, lakini pia mbinu nzito ili kurekebisha hali hiyo. Mwaka 2024, yani this year, 7 amekula shavu kubwa sana la kusimamia mchakato wa utoaji wa tuzo kubwa hapa Tanzania, anazungumzia Tanzania Music Awards TMA, ambazo zinatarajiwa kutolewa ndani ya mwezi Oktoba mwaka huu. Dakika Classic. 7 ameupiga mwingi sana kwenye tasnia ya burudani Tanzania mpaka nchi za jirani. Hii imeonyesha ule mchongo wa 50-50 kwa wanaume na wanawake, it's possible kabisa. Na sisi kupitia dakika classic za infotainment tukaona so mbaya kama tumpe maua yake mapema akiendelea kuwa high na mambo mengine yote yaweze kwenda fresh kabisa. Na hii ilikuwa ni dakika classic za infotainment, na behind the MC it's a man himself, Wiz MC48. Until next time. Dakika Classic.